Ni furaha yangu na matumaini yangu popote ulipo nchini Kenya, Mwenyezi Mungu amekulinda. Karibu kwa habari za msingi. Mpenzi mtazamaji, huenda rais wa zamani, rais wa nne wa taifa la Kenya, na mwangalia Uhuru Kenyatta akajipata katika hali isiyofahamika baada ya ripoti mpya kusema kwamba Uhuru Kenyatta anafaa kuchunguzwa na mahakama. Kwenye ripoti ambayo imetolewa rasmi inasema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anaongea hadharani kwamba Kenya imekuwa ikipoteza zaidi ya shilingi bilioni 2 kila siku, kitu ambacho imeonekana kwamba lazima chunguzwe, ukweli wa mambo ufanywe, afanywe auditing waweze kuhakikisha kwamba ni ukweli Kenya huwa inapoteza shilingi bilioni 2 kila siku. Kwenye ripoti ya Nation Africa inasema kwamba government to commission study on whether Kenya loses 2 billion a day as claimed by ex-president Uhuru Kenyatta. Head of public service Felix Koskei says a donor to fund the research, akisema kwamba donor aweze kufanya research. Donor ni wale watu ambao wanaweza kuwekeza pesa katika shughuli hii ya kuchunguza rais wa zamani. Pia ni mojawapo ya serikali kuingilia kati na kuhakikisha kwamba inafanya uchunguzi wa kutosha kuhakikisha kwamba ni ukweli ama tu ni fake claims, yani hot air. Zidi kuwa nasi mpenzi mtazamaji kwa habari zaidi ndani ya Msingi News.